vyote vinavyomwombea. Muulize hivi. Mahali ambaye yupo. Ninaona akiwa katika akiwa milala. Hiyo nyumba ni kana kwamba kuna viumbe vinatembea kana kwamba kuna mtu akiamka kuna mtu. Kwanza kala urere kuna kitu kama kinaenda bonda nikaze huko zero kwa kuna pana naenda leo kila mka hakuna kitu. Hivyo kabisa. Hivyo kabisa. Pige makofi mazuri. Napenda nikueleze kwa sababu ninaona neema iko juu yako na Mungu wa mbinguni anaenda kukubariki. Muulize hivi, hiyo miguu yake na hiyo mikono yake inakufuaga ganzi? Kwa magulu na neno mikono inafanya nini? Hivyo kabisa. Hivyo kabisa. Mwambie baada ya mkutano asiende atakutana na mtumishi wa Mungu, tutampatia mwelekezo na Mungu atamsaidia. Muulize hivi. Kuna mtoto wake yoyote alioleka karibu nyumbani? Kuna maana wewe si wa hali afike nyumbani. Wale wafikie. Yuko. Jina lake ni nani? Jina ni nani? Sina. Anaitwa Fatuma. Fatuma, katika ulimwengu wa kiroho, huyo dada ashaikwambia na shida ya tumbo? Anaona shida ya tumbo. Na kichwa? Na kichwa. Yaani anaona kila wakati ana matatizo inamsumbua. Na ufanye bidii mtakuja nimnione wewe na huyo binti yako. Mimi simjui, lakini mpatie habari nabii. Ameona hiyo shida na ufuate na Mungu atakusaidia. Hilo mikono mali ulipo sema Yesu nisaidie. Bwana Yesu nisaidie. Sema kuanzia leo. Kuanzia leo. Bwana Yesu nipiganie. Bwana Yesu nipiganie. Na unitetee. Na unitetee. Sema na unitetee. Na unitetee. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Visirani. Visirani. Amiko.